Nini? Siwezi beba. Kaingiza hapa pale. Mike gani? Wapi? Hapa. Hiyo. Endelea tu. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa 1 hour. Mimi naona kuna watu wako na ugonjwa wa akili. Kwa nini nasema hivi? Oh, inafaa watu wengine wapeleke mabare wapime kama kuna kitu nzuri. Mimi moja kababa 1 hour. Kitu yote inapumua. Ikiwe Kikuyu, iwe Jaluo, ikiwe Kisii. Mwenye refrop president wenu nisema atoe Ruto, nitampigia kura. Kitu kubwa William Samuel na watu wake waende nyumbani. Baadaye kuna watu nifaa wapeleke mabare wapime akili yao. Hata mwingine anakuja kuongea kwa kamera ati Kikuyu kumbafu wewe. Mr. Speaker, kitu nataka William Samuel Ruto, Rigathi Gachagua, timu yake waende nyumbani. Bora unakuja hapa kutuambia hapa sijui akwa deputy. Deputy yao. Tunataka William Samuel Ruto aende nyumbani. Gachagua. Understand. Bora mtu anasema hapa sijui Ruto atafika Gachagua. Umtese, usimtese, maliza zako 5 nyumbani. 10. Wewe kama uko hapa, ambia rafiki yako mwenye anaku, mwambie chukua kura. Piga kura Ruto nyumbani. Hivyo. Aje yetu kubwa. Usiangalie mambo ya ukabila. Ati mtu wako, ati Kikuyu, Jaluo, wewe piga kura Ruto nyumbani. Aje matutaki. Aje mtu tak. For example, juzi Raila Amolo alitoa watu wake waine. Kila mtu angalia, kila mtu alikuwa na pesa. Sikia mimi kilifanya nikaumia. Si kuna kijana hata mmoja mnyalipewa kazi. Tunaona kijana mmoja tumesema hey, hapo mmefanya vizuri. Kijana mwenzetu ako kwa serikali. Mudlock anasema ati pesa yako nayo billions. Anaongezwa kazi nyingine. Na wewe bado umesimama hapo unapiga makofi ati mtu wetu atatupigia kura. Mafia kuku wewe. Hata huna adabu. Yaani kuna watu wengine bado mtu anapanua mdomo ati Ruto 5 tena. Sijuzi ulikuwa unasema hivyo. William Samuel Ruto nyumbani. Wakenya wanaumia. Matulo zinasomeka. Juzi ulituambia nini? Sasa hii naona ikifika saa 3 ya usiku. Shule zinasomeka. Ikifika saa 3 ya usiku, stima inapotea. Kila siku. Unalipa hasla fund. Na uniambie mikono, miguu ama mkono ya Raila Amolo Odinga. In 2017 act hii kukwama hii kukua. Sasa hii Raila Amolo Odinga kundani. Hakuna mwenye anaongea. Ruto amechukua Raila mwenyewe mfuko. Akienda Raila akiongea kidogo anamfinya. Kiana kuongea mfinya. Unaongea nini ndani kuna watu wako? Hawezi ongea. Raila kiana aongee. Ongea mbaya wandae nyumbani. Ongea mbaya njoo nyumbani. Hawezi ongea. Ni wewe unaumia. Mbona kuja kutuse kusifu ila mafia kuku wewe. Hata una adabu. Mtoto wake yeye ni sio amekaa kwa mlango. Ndugu yake amesoma kwa nyumbani. Na bado unapiga mdomo ati Ruto 5 tena. Sala. Mimi nasema bila uoga. Kitu yote inapumua. Ni yenye kuna miguu mbili. Inaongea. Bora tu asema anataka president ya Kenya. Ruto Mbani ya natu chukua kura. Yes. We chukua kura. Aya kama ni mbaya, kama huku nae, ongeza ingine. Kana kura mbili. Spoiler, hiyo nuko spoiler. Tunataka kujua Ruto akiwa mbele
atatuambia mwenye kwa nini mefanya mekua mbele, piga TV ngumi atuambie nani atuambie nani amempigia kura. Ukipiga TV vita anatoka kwa TV. Raundi naambia free Raundi hii serikali ya Gen Z inakuja, hakuna maandamano itakuwa Kenya, hakuna Raundi, hakuna maandamano. 2027 hakuna maandamano, hakuna. Ruto tu vizuri, hata maliza, ataenda tu, atasema tu, by the way, mumenisida mbali, wacha tu niende. Boto tupige kura, na usiangalie mambo ya ukabila, na usipige kura na feelings. Siasa usiwe kwa roho. Siasa usiwe kwa roho, utakufa mapema. Usiangalie ati Raila asimame, sijui Rigathi Gachagua asimame, mtu wako. Mimi hata Raila asimame, bora tu atoe, anasema mimi Raila natoa Ruto na mpigia kura. Kitu mimi nimesema, kitu yote ninaongea, aje yetu kubwa, logo yetu, mikono yetu, macho yetu, Ruto na vitu zake, vitu Ruvile na vitu zake zenye, kuna vitu zako zote home. Asante sana mzazi.